Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru Mungu kwa uzima tulio nao. Ninamshukuru Mungu kwa maana yeye ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Ninakukaribisha katika ibada hii tena. Tuna ibada ya kumaliza wiki na kuanza wiki nyingine kwa jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina lililopita majina yote, jina lenye nguvu na uweza litupasalo kuokolewa kwalo sisi wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakika Mungu ametupa nafasi. Ni nafasi ya upendeleo hii ambayo Mungu ametupa ya sisi kupata kulisikia neno lake na kurudi kwake kwa shukrani na kurudi kwake kumsihi ya kwamba bila yeye sisi hatuwezi kitu chochote, na ndio maana tunaenda mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi na kukaribisha katika ibada hii, ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way. Karibu sana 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 katika ibada hii, na Mungu akupe neema ya utulivu katika kulisikia neno lake, akupe neema ya unyenyekevu katika kulisikia neno lake, kwa maana amesema mtu huyu ndiye atakayemwangalia mwenye roho iliyopondeka, atetemekae, anyenyekeaye asikiapo neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nakumbuka siku zote unapolisikia neno la Mungu, neno ni Mungu mwenyewe, sawa sana Yohana 1:5, na neno ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kwenye neno la Mungu kuna uzima wa Mungu. Ni maneno yake yanaingia ndani yetu. Na kama vile tulivyo na discipline kulisha miili yetu hii ya nje ambayo leo ipo na kesho haipo, basi Mungu atupe neema ya kutafuta kwa bidii kulisha roho zetu ambazo ndizo zitaishi milele. Sasa umilele wako utakuwa wapi? Inategemea leo hii unalipokeaje neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati wa kutengeneza umilele wako ni sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna neema baada ya kifo. Yaani hakuna toba baada ya kifo. Kwa sababu maandiko yako wazi kabisa, ukimkiri Yesu sasa kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, ukampokea na kumkubali na kulikubali neno lake, umeokolewa, utaokoka na una uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa umilele wako wa kutengeneza ni sasa hivi. Anayekwambia utatengeneza baada ya kufa, yani kuondoka hapa duniani, anakudanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tutakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. E Mungu, nakushukuru kwa kutupa neema hii tena. Tumesimama katika neema ya Kristo. Ni sisi watoto wako Mungu Baba tuliopo duniani. Asante kwa neema uliyotupa kwa utukufu wa jina lako. Baba, katika jina la Yesu tumekusanyika kwa jina kuu lipitalo majina yote, lenye nguvu na uweza na mamlaka na heshima, linalotawala juu mbinguni, chini duniani, hata chini ya nchi. Ninasema asante kwa neema iliyokuu Baba. Asante Roho Mtakatifu kwa kutukusanyisha tena pamoja kwa utukufu wa Mungu. Baba, tunakushukuru kwa maana tumemaliza wiki na tunaingia wiki nyingine kwa jina la Yesu. Asante kwa kutukumbusha ya kwamba wewe upo na yatupasa kurudi kwako na kusema asante na kukutanguliza wewe katika kila jambo. Nasi Baba, kwa mioyo ya unyenyekevu na shukrani, tunarudi kwako katika jina kuu la Yesu Kristo. Hatuwezi bila wewe. Nasema asante Yesu. Asante kwa neno lako ambalo Bwana umelikusudia litufikie sana wakati kama huu. Ninaomba Roho wako Mtakatifu atufundishe, afungue akili zetu tupate kuyaelewa maandiko. Baba, nimesimama katika agano la damu ya Yesu kama kuhani wako, naingia kwenye kiti cha neema na rehema. Ninatubu Mungu, ninatubu, ninaomba msamaha.
Ninatubu nimekukosea kwa mawazo, maneno, matendo na kwa kuto kutimiza mapenzi yako. Unisamehe kitu chochote unachokiangalia ndani yangu, nchi yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye madhabahu hii Bwana, kwa jinsi yoyote ile ambacho kitafanya mkono wako situfikie wala sikio lako lisitusikie. E Mungu, wala mkono wako situguse. Nimesimama katika agano la damu ya Yesu, agano la utakaso na ukombozi lenye kufuta makosa yetu na dhambi zetu. Ni damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, ninaomba mikononi mwako tupate kuangukia, nami kama kuhani wako Baba ninatumbukia kwenye damu ya Yesu. Asante kwa kunisamehe na kunitakasa. Nimesimama kwenye nafasi ya ukuhani, ninatubu Mungu kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya wateule wako wote hawa Baba, ni viungo vyako Bwana Yesu. E Mungu, nakusihi umrehemu kila mmoja, umsamehe dhambi na makosa na kumuosha kwa damu yako takatifu na kumtakasa, wasamehe wao na wazazi wao na familia zao. E Mungu, waoshe, watakase, wafinyange kwa utukufu wa jina lako. Tunakikaribia kiti cha neema, tunahitaji neema yako na rehema zako za kutuokoa katika mahitaji yote, katika jina la Yesu Mwokozi. Roho wa Mungu, tunakufungulia kila mlango wa maisha yetu. Roho Mtakatifu, ingia utawale mwenyewe kwa utukufu wa jina lako. Ninaichota damu ya Yesu, ninamwaga na kunyunyiza kwenye mbingu ya kwanza, kwenye mbingu ya pili, mbingu ya tatu. Ninamwaga damu ya Yesu kwenye nchi na chini ya nchi, kwenye malango yote ya kuzimu, na yamwagia damu ya Yesu. Kwa jina kuu la Yesu Mwokozi, nimesimama kwa ujasiri kabisa niliyo nayo ndani yako Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, na kwa mamlaka nilizopewa ndani yako Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naenda kinyume kabisa na nguvu za giza, ufalme wa giza, mamlaka zote za giza, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ninateka wakuu wa giza hili, wafalme wa anga, majeshi ya mapepo wa baa, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho. Ninakuteka Shetani Lucifer na mawakala wako wote, kwa damu ya Yesu. Nateka baharini, nchi kavu, kwenye ardhi, kwenye anga, kwa jina la Yesu. Nawafunga kwa damu ya Yesu, nawamwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu na kuwaseta kuzimu, katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaufungulia ufalme wako, ufalme wa Mungu uliopita falme zote, mamlaka zote za Mungu, kwa jina la Yesu Mwokozi. Ninaufungulia ufalme wa Mungu katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa. E Mungu, rehemu miji na mataifa tuliopo, tuliotoka, tutakaoingia, kwa damu yako upate kutakasa kwa utukufu wa jina lako. Nami nakushukuru Mungu, kwa maana kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe. Asante Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu ninaufunga ufalme wa giza, ufalme wa shetani, mamlaka zote za giza na nguvu za giza, kwa jina la Yesu nazimwagia damu ya Yesu kama moto wa Roho Mtakatifu, ninaziseta kuzimu kwa jina lipitalo majina yote. Baba, nakushukuru, wewe ni Mungu. Roho Mtakatifu, ukasimame kama mwalimu wa walimu, ukatufundishe na neno lako Mungu uliloliachia, likatutoe kwenye maangamizo yetu yote, na neno lako Mungu likajibu maswali ya watoto wako, kwa jina la Yesu Mwokozi. Na neno lako Mungu likawe taa na mwanga katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Na neno lako Mungu likawe upanga unaokata kuwili juu ya kila pando ambalo kulipanda Bwana kwenye maisha yetu. Yesu Kristo, wewe ndiwe, hakuna mwingine zaidi yako, uliyekuwapo, uliopo na utakaye kuwapo, upo hai milele, unaishi. Heri aaminie hata taalika milele, katika jina la Yesu. Asante Roho Bwana. Asante Yesu, nijalie mtumishi wako kuisema kweli yako, kusema neno lako kwa ujasiri wote, katika Roho yako Mtakatifu, kwa nguvu na uweza utokao juu, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kuna ujumbe ambao Mungu ameuachilia, ujumbe mfupi kabla hatujaingia kwenye maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ujumbe huu unasema, itambue nguvu ya maombi. Amen. Itambue nguvu ya maombi.
Maombi yanaweza yakamfanya Mungu akageuza mazingira yoyote yale. Haijalishi kwa macho ya kiwanadamu ni magumu au ni mazito kiasi gani. Bwana Yesu apewe sifa, na Roho Mtakatifu afungue akili zetu tupate kuyaelewa maandiko. Na nitaongelea kwenye kipengele kimoja tu, lakini ni kipengele chenye nguvu sana, na ikiwa utakizingatia, basi ninaamini kabisa hutaacha kusema neno kwa Mungu wakati wowote ule. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hutasubiri mtumishi wa Mungu ndo asimame apate kusema neno kwa ajili yako. Hakika wewe mwenyewe utachukua hatua na kwenda kwa Mungu na kumuomba, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa yanapatikana wapi? Kwenye neno la Mungu. Basi utafungua Zaburi, utafungua Biblia yako katika kitabu cha Isaya. Samani, Isaya 38 mstari wa kwanza na wa nne. Tutasimama na mistari hii tuangalie nguvu ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa nne. Neno la Mungu linasema, mstari wa kwanza naanza: siku hizo Ezekia aliugua, akawa katika hali ya kufa. Na Isaya akaenda kwa mfalme Ezekia, akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Hapa tunaona ya kwamba mfalme Ezekia alikuwa anaumwa. Na wakati katika kuugua kwake na kuumwa kwake, na Mungu akamtuma mtumishi wake Isaya, akamwambia aende kwa Ezekia na kumwambia Ezekia kwamba inampasa kutengeneza mambo ya nyumbani kwake, kwa maana hata pona, atakufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ni wachache sana wanapata nafasi Mungu kuwasemesha kabla ya roho zao kuacha hii dunia. Na Ezekia alikuwa ni mmoja wapo, alipata neema hii. Mungu alimsemesha ya kwamba atengeneze mambo ya nyumbani kwake, kwa maana hata pona, atakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa, mstari wa pili, baada ya Ezekia kupokea ujumbe kutoka kwa kwenye kinywa cha Isaya mtumishi wa Mungu. Kumbuka Isaya nabii alitumwa na Mungu kwenda kumwambia Ezekia. Mstari wa pili unasema, basi Ezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani. Yamkini alikuwa anaumwa sana, amelala. Akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana, akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusii, kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Ezekia akalia sana sana sana. Hapa tunaona nini? Ezekia alipopokea huo ujumbe kutoka kwa Mungu, Ezekia alichofanya, alichukua hatua ya kuingia kwenye maombi. Kumbuka tunaongelea nguvu ya maombi, upate kuitambua. Maombi ni nini? Maombi ni kuzungumza na Mungu kwa imani. Amen. Ukiamini Mungu anakusikia, na Mungu anajibu, na Mungu yupo karibu na wewe kuliko hata pumzi yako. Sasa Ezekia alichukua hatua ya kuingia kwenye maombi, kumuomba Mungu, na neno la Mungu linasema tena kwa kumsii na kwa kumlilia machozi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tamka hichi kitu, kumuomba Mungu tena kwa kumsii na kumlilia machozi. Katika pito lake Ezekia alimgeukia Mungu, akamuomba Mungu kwa kumsii na kumlilia machozi. Sasa wewe katika pito lako unamgeukia nani? Machozi yako unamlilia nani? Unamlilia mwanadamu au unamlilia Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Ezekia hakuchukua hatua ya kukaa kimya na kukubali matokeo kama wengi wetu walivyochukua hatua
ya kukubaliana na matokeo ya mauti zao za maisha katika maeneo tofauti. Yamkini kuna umauti katika eneo fulani la maisha yako na umekaa uchukui hatua yoyote. Umenyamaza tu, umekaa kimya. Leo hii neno hili lipate kukufundisha kitu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ezekia katika umauti wake hakukaa kimya baada ya kupokea habari hizi. Wala hakukubaliana na matokeo. Ni wangapi wamepita kwenye umauti, wamepita kwenye shida, mpaka wanaona kwamba ile shida ni sehemu ya maisha yao. Ukiona umepita mahali mpaka umeona kwamba hicho kitu ni sehemu ya maisha yako, huo ugonjwa ni sehemu ya maisha yako, basi utambue ya kwamba haujui uweza wa Mungu, wala haujui ya kwamba Mungu yupo. Na shetani anafurahi sana kwa sababu unaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Ezekia hakuchukua hatua ya kukaa kimya na kukubaliana na matokeo ya umauti wake, kama wengi wetu walivyochukua hatua ya kukubaliana na matokeo ya mauti zao za maisha katika maeneo tofauti. Wala Ezekia hakuchukua hatua ya kulalamika, kama wengi wetu wakipita kwenye mapito wanalalamika. Na wala hakuchukua hatua ya kuona kwamba Mungu hayupo au amemwacha. Kama wengi mnaonisikia sana wakati kama huu, mnaona kwamba Mungu hayupo na amewaacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Ezekia hakuchukua hatua ya kulalamika na kuona Mungu hayupo au amemwacha, kama wengi wanavyoona katika mapito yao kwamba Mungu hayupo na amewaacha. Wala Ezekia hakuchukua hatua ya kuwageukia wanadamu. Kumbuka, aligeuka akaanza kumsii Mungu kwa machozi na kumlilia Mungu. Je, wewe katika umauti ambao unauona kwa watoto wako, kwenye familia yako, kwenye mwili wako, kwenye kazi yako, kwenye mapito yako, kwenye uchumi wako, unamgeukia nani na kumsii nani? Au umekubaliana na matokeo? Na neema ya Mungu ipate kukufungua, upate kulielewa neno la Mungu na kuchukua hatua leo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alichukua hatua Ezekia ya kumgeukia Mungu na kusema na Mungu kwa njia ya maombi. Amen. Na ukiendelea mstari wa 4 utaona kwamba Mungu hakunyamaza, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Unajua wapendwa, kinachomsikitisha Mungu ni kwamba tunamshusha thamani. Yaani mtu anaona kwamba akishughulika na vitu vyake au akiwashirikisha wanadamu ndio anaweza kusovu kuliko kumshirikisha Mungu. Kumbe Mungu ndio anaweza kusimamisha msaada kutoka juu. Kama ni mwanadamu aliye sahihi ambaye Mungu atamtuma kwenye maisha yako, atatoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi mstari wa 4 unasema ya kwamba ikawa neno la Bwana likamjia Isaya. Sasa Mungu anamtuma tena mtumishi wake yule yule, kumbuka aliyetumwa. Likamjia Isaya na kusema, enenda ukamwambie Ezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako. Amen. Mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu, jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atalitimiza jambo hili alilosema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jambo la kwanza kabisa, Mungu anamwambia Ezekia, nimeyasikia maombi yako. Maombi yako nimeyasikia. Na zaidi ya yote, yale machozi uliyomwaga mbele yangu nimeyaona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alafu anamuongezea siku za kuishi. Sasa pata picha, Ezekia angekubaliana na matokeo, ndio mwisho wake ungekuwa hivyo. Chochote unacho face kwenye maisha yako, kinachokukabili kwenye maisha yako, kisogeze kwa Mungu.
Mungu yupo karibu na wewe kuliko pumzi yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jaribu kumkimbilia Mungu. Mkimbilie Mungu uone wokovu wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu ambapo tunakuwa tunakimbilia vitu vingine, anasikitika sana. Hebu pata picha, wewe una mtoto wako na unajua kabisa una uwezo wa kumfanyia vitu vingi na mambo mengi, lakini yule mtoto kila wakati anageukia sehemu nyingine, anawageukia watu wengine, yani hakugeukii wewe mzazi. Utajisikiaje? Utajisikia vibaya sana, kwa sababu unajua kabisa una uwezo wa kumsaidia, una uwezo wa kumfanya ukambeba asiingie kwenye moto, una uwezo wa kumpa chakula, una uwezo, lakini mtoto kila wakati anakugeuzia mgongo, anakugeuzia mgongo. Mwisho wa siku kwa mzazi mwingine anasema, embu sasa tuone kama mwisho wa siku hata rudi kwangu. Yani anakuacha uende kwenye njia zako, alafu mwisho wa siku unabaki kwenye majuto, ndipo unarudi. Lakini wakati umerudi umeshapoteza muda mwingi sana. Na ndivyo ilivyo kwetu sisi na Mungu. Watu wengi hawamgeukii Mungu kwanza, wanamgeukia mwanadamu kwanza, wanageukia njia zao kwanza, wanageukia kwa waganga kwanza. Wakisha shindwa sasa ndio wanarudi kwa Mungu. Jaribu kutafakari muda uliopoteza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa baada ya Hezekia kuamua kuchukua hatua ya kuomba msaada kwa Mungu, Mungu na yeye akachukua hatua ya kumtuma mtumishi wake, ya kwamba ameyasikia maombi yake, ameyaona machozi yake. Iingie leo hii akilini mwako ya kwamba unapomuomba Mungu, Mungu anasikia. Maombi yana nguvu. Maadamu umetambua Mungu yupo, ninakujia Baba yangu wa mbinguni, ninakuomba. Maombi yana nguvu. Nimekutana na shuhuda nyingi sana ambapo kuna watu, yani mtu anakwambia, kuna mtu alinishuhudia kwamba alienda kutembelea kiwanja chake ambacho kimekaa siku nyingi sana. Wakati ameenda kutembelea kiwanja chake, siku hiyo alikuwa hana pesa kabisa mfukoni. Lakini na alikuwa amepata misukosuko sana, kwa sababu alikuwa amekaa kwenye nyumba ya kupanga. Kwa hiyo akawa ameenda kutembelea kiwanja chake. Alipofika pale anasema, nilikuwa tunakizunguka kile kiwanja nikimwambia Mungu, naomba unisaidie. Mungu, naomba unisaidie. Ninajua Mungu unaweza kunifanya nikajenga mahali hapa. Kumbuka anaongea na Mungu, anazunguka tu. Tena anasema akawa anazunguka, anaongea kimoni moni, anaongea kimoni moni mwake, anasema na Mungu wake moyoni. Kumbe vile Mungu anasikia. Na baada ya siku chache alipata muujiza mkubwa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na akaanza ujenzi wake. Na mpaka leo hii anaendelea vizuri kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo nataka tu nikutie moyo ya kwamba Mungu anasikia. Amen. Ingia kilini mwako ya kwamba unapomuomba Mungu, Mungu anasikia. Anasema lolote tunaloomba kwa jina la Yesu Kristo, hakika yeye anasikia na anajibu. Amen. Ili Mungu Baba atukuzwe ndani ya mwana. Na unapomlilia Mungu, Mungu anayaona machozi yako. Kama aliyaona ya Hezekia katika agano la kale, je, si zaidi sana machozi yetu sisi tunaomlilia Mungu katika agano jipya? Neno la Mungu linasema agano lililo bora kuliko maagano yote, maana Mungu mwenyewe ameimwaga damu yake ili sisi tupate ukombozi. Amen. Tupate utakaso wa agano jipya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi Mungu anaweza kuyasikia machozi yetu na maombi yetu zaidi ya alivyosikia ya Hezekia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu alimuongezea Hezekia miaka 15 ya kuishi. Na kupitia hayo hayo maombi, ukisoma mstari wa 4 utaona, akamuongezea na vingine vya zaidi ambavyo hakuviomba. Kwamba ataokolewa na uadui, yeye na mji wote anaoishi. Na zaidi ya yote Mungu ataulinda huo mji. Amen. Mungu akamuongezea na zaidi. Alafu pale mwisho napenda ule mstari anasema ya kwamba, jambo hili liwe ishara kwako itokayo kwa Bwana, ya kuwa Bwana atatimiza jambo hili alilosema. Na wewe leo hii lichukue neno hili kwa imani, ukiamini ya kwamba
kila unapoomba Mungu anasikia na Mungu atatimiza chochote anachokuahidi kwenye neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kinachotakiwa ni kuchukua hatua ya kuomba na imani. Imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa mambo ya kutafakari hapa, nataka nikusaidie. Mambo ya kutafakari ni haya. Kama maombi yaliweza kugeuza maneno ya Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake Isaya. Kumbuka yule mstari wa kwanza nilikusomea kwamba Isaya alitumwa na Mungu kumwambia Ezekia, tengeneza mambo ya nyumbani kwako, utakufa. Hakika akamwambia utakufa au utapona. Sasa kama maombi ya Ezekia yaliweza kugeuza maneno ambayo Mungu mwenyewe aliyasema kwa kinywa cha mtumishi wake Isaya, basi utambue leo hii maombi yana nguvu ya kugeuza neno lolote lile chini duniani na hata juu mbinguni na hata kuzimu. Kwa hiyo haijalishi kuzimu inakupangia umauti gani, maombi yako yanaweza kugeuza. Amen. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa imani. Tazama ahadi za Mungu juu yako katika neno lake. Mkumbushe Mungu, mkumbushe. Anatamani, anakutamani, anatamani aingilie kati hicho kitu, lakini anakusubiri umpe ruhusa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kitu kingine cha kutafakari, Ezekia katika nafasi yake ya ufalme kupitia maombi yake hakuokolewa yeye tu, bali mji wote. Hata wewe leo hii, basi utambue, hata wewe leo hii maombi yako yanaweza kumfanya Mungu akakuokoa wewe na familia yako na ukoo wako na mji na taifa lako na wote waliokuzunguka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka na kuambia nguvu ya maombi, ili usidharau kuongea na Mungu. Ni bora ukakaa kimya kwa wanadamu, lakini usikae kimya kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kingine ambacho nataka ukitafakari, wote tunajua ya kwamba mauti ndio kitisho kikubwa kwa mwanadamu anachokiogopa. Lakini tunaona hapa kwa maombi Mungu alibatilisha mauti ambayo tayari ilikuwa inamwandama Ezekia. Alibatilisha mauti na kumpa Ezekia miaka ya uzima. Amen. Basi tutambue leo hii ya kwamba maombi yana nguvu na hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukigeuza. Amen. Kupitia maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema nini katika Yakobo? Utasoma Yakobo 5 mstari wa 15 na 16. Nitakutamkia baadhi ya maneno pale. Neno la Mungu linasema, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa. Amen. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa. Alafu yanaingia maneno mengine pale. Alafu neno la Mungu linaendelea kusema, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Hebu kumbuka huu mstari kila wakati. Na kule kuomba kwa imani kutaniokoa. Alafu neno la Mungu linasema, kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Mwenye haki ni nani? Mwenye haki ni yule anayeamini nguvu ya msalaba, aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, anahesabiwa haki bure kwa njia ya imani katika damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa huyu mwenye haki, neno la Mungu linasema, kuomba kwake huyu mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Amen. Na kule kuomba kwa imani kutaniokoa. Amen. Kuomba kwangu mimi mwenye haki kuna faa sana nikiomba kwa bidii. Ukilijua ili neno ukalieka moyoni mwako, utasimama na kuomba. Kwa maombi ya kila aliyekombolewa kwa damu ya Yesu yana umuhimu sana mbele za Mungu na katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na leo hii upate kutambua maombi sio jukumu la mtumishi tu. Na mtumishi yote anayekuwekea mazingira kwamba maombi ni jukumu lake tu, sio sahihi. Amen. Na wala maombi sio jukumu la kikundi fulani cha maombi, bali maombi ni ya kila mtoto wa Mungu, kwa sababu ni njia ya wewe kuzungumza na Baba yako wa mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anza kuomba leo tena kwa bidii na kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akutie nguvu wewe ambaye unapita kwenye umauti wowote ule, kwenye kila eneo la maisha yako, iwe ni uchumi, iwe ni familia, iwe ni ndoa, iwe ni kazi,
Mungu akutie nguvu leo hii ya kufungua kinywa chako na kumuomba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi tutaingia kwenye maombi. Nitamshukuru Mungu kabisa kwa ajili ametuwezesha kumaliza wiki hii na ametupa tena neema kukusanyika pamoja kwa utukufu wa jina lake. Pia tutaikabidhi wiki yetu katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Pia nitasimama na neno hili kumwambia Mungu apate kukusaidia, kukutazama. Na wewe mwenyewe fungua kinywa chako. Lichukue neno hili kwa imani. Angalia eneo ambalo lina umauti. Mlilie Mungu, msii Mungu akusaidie. Na Mungu lazima akusikie kwa maana yupo kuliangalia neno lake apate kulitimiza. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, umeniumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu na kuabudu. Bwana Yesu wastahili, wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, umeniumba ni kuabudu na kuabudu. E Mungu wangu na kuabudu. Bwana Yesu, mimi ni chombo, mimi ni chombo, chombo cha sifa zako, mimi ni chombo. Bwana Yesu, nitumie, unitumie kama upendavyo, unitumie. Bwana Yesu, mimi ni chombo, mimi ni chombo, chombo cha sifa zako, mimi ni chombo. Bwana Yesu, nitumie, unitumie kama upendavyo, unitumie. Bwana Yesu, asante. Bwana Yesu, wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele na uaminifu wako ni wa vizazi vyote. Baba Mungu, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Baba, tunasema asante kwa neno lako lilotufikia sisi wanadamu. E Mungu Baba, tumelipokea neno lako. Tunasema asante, wewe ni Mungu yule yule jana na leo na hata milele. Ni Mungu yule yule uliyesema na Ezekieli, Mungu ukasikia maombi yake, ukakiona kilio chake, ukamuokoa na kumuongezea miaka ya uzima. Ni Mungu yule yule unayesema na sisi leo hii Bwana. Baba, asante kwa ajili ya kila moyo uliofunguka kwako kwa utukufu wa jina lako kulipokea neno hili. Baba, tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante kwa uzima tulio nao. Asante kwa neema yako na faraja yako iliyokuu. Asante Mungu, unayetulisha, unatuvisha, unatunywesha, unatuazia mema usiku na mchana. Tunakushukuru Bwana kwa kutupa nafasi ya sisi kusikia neno lako Bwana. Asante Roho Mtakatifu, unatuhudumia usiku na mchana. Asante malaika wa mbinguni na jeshi lote la mbinguni lenye kutuhudumia usiku na mchana. Baba, katika jina la Yesu tunakurudishia utukufu na shukrani, kwa maana tumetambua uwepo wako katika maisha yetu, ya kwamba Mungu bila wewe sisi tusingeweza na hatutaweza. Baba, nasema asante kwa maana tumekuona. Tumekuona kwenye maisha yetu, tumekuona wiki hii Bwana, tumekuona mfalme wa amani. Nasi tunasema asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na kushukuru kwa uzima wa watoto wako wa Bwana. Na kushukuru kwa ajili ya madhabahu ya Mungu, kwa maana tumeona ukiliachilia neno lako na linatutoa kwenye maangamizo yetu yote. Linatuponya usiku na mchana. Tumeuona mkono wako ukitugusa na macho yako yakituangalia. Baba, nakurudishia utukufu na shukrani. Wewe uketie mahali pa juu, pasili palipoinuka. Nasema asante Bwana. Hatuna jinsi ambavyo tunaweza kusimulia kila kitu Baba, lakini Mungu
Itazame mioyo yetu ya shukrani, inakuja kwako Bwana. Tumetambua uwepo wako na tunakiri bila wewe tusingeweza. Sante kwa kutuvusha kwenye maji, sante kwa kutuvusha kwenye moto. Sante Yesu kwa kusimama katikati yetu sisi na kila wadau unaofuatilia maisha yetu. Hakika Bwana Yesu, kwa michubuko yako sisi tumepona. Hakika Bwana Yesu, kwa damu yako sisi tumekombolewa. Hakika Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Baba, asante. Nasi Baba, tunaikabidhi wiki nyingine kwenye mikono yako, kwa jina lipitalo majina yote. Tunaianza wiki hii kwa jina la Yesu, na tunaimaliza wiki hii ambayo tumeimaliza kwa jina kuu la Yesu Mwokozi, na tunaianza wiki nyingine kwa jina la Yesu Mwokozi. Umesema Mungu, lolote tunaolifanya kwa mawazo, maneno, matendo, tuyafanye yote katika jina la Yesu, katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Tunayafanya yote kwa mawazo, maneno, matendo, kwa jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi. Baba, ninawamwagia watoto wako wa damu ya Yesu, ninawazungushia ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, njia zao zote nazimwagia damu ya Yesu. Ninafunga mamlaka zote za giza kwa damu ya Yesu, hazitakuwa na mamlaka juu yao kwa jina la Yesu Mwokozi. Ninafunga roho za ajali juu yao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu natamka uzima wa Mungu, uzima wa Kristo juu yao, juu ya watoto wako wa Bwana, wa kike na wa kiume, Mungu, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Ninatamka uhai wa Kristo ndani na nje yao kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Damu yako Yesu iwaoshe, iwatakase. Ninawavua mavazi ya uchi na ya aibu kwenye maisha yao kwa damu ya Yesu. Ninawavika mavazi ya heshima, vazi la damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Mungu, uwatangulie mjini, uwatangulie mashambani, waingiapo na kutoka, Baba uwatangulie, uwakumbushe ya kwamba unawapenda, uwakumbushe ya kwamba umewachagua, uwakumbushe ya kwamba wamepata neema mbele za uso wa macho yako kwa jina la Yesu Mwokozi. Nami naangusha mawazo na kila elimu zinazojinua juu ya elimu ya Mungu ndani na nje yao, nateketeza kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Nami nateka nyara kila fikra kwa jina la Yesu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, juu na chini, naziamuru zipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Fikra zote baharini, chikavu, kwenye ardhi, zipate kumtii Kristo sasa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Yesu una nguvu, Yesu unaokoa, Yesu ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Heri anayekuamini Bwana. Baba, nasema asante kwa maana wewe ni mwema. E Mungu, nakusii na kila atakayefungua kinywa chake kukuita Bwana ukapate kuitika. Ulimuitikia Hezekia Bwana katika agano la kale. E Mungu, ni zaidi kwetu sisi katika agano lio bora zaidi la damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo. Baba, nakusii ukawatoe kwenye kila umauti, ukawatenge kwa damu yako takatifu na kuwaongezea miaka ya uzima na furaha na amani ndani yako kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Ukawatoe kwenye umauti wao na familia zao na watoto wao na kizazi chao. E Mungu Baba, wakakuone, wakakuone ukiwa faraja. Roho Mtakatifu udhihirike kama nguvu ya faraja kwenye mioyo yao, kama nguvu ya uzima kwenye mioyo yao, kama nguvu ya ushindi kwenye kila hatua ya maisha yao. Yesu una nguvu, Yesu unaokoa. Baba, nakushukuru kwa maana umetenda. Baba, nakushukuru kwa maana umenisikia. Nasema asante kwa maana umenijibu kuliko niliyoomba na ninayowaza. Kwa utukufu wa jina lako, naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu, naikabidhi kwenye mikono ya Roho Mtakatifu, nikifunga visasi kwa damu ya Yesu. Kisasi una mamlaka juu yetu kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. E Mungu, naagiza malaika zako kwa jina la Yesu Kristo wakashuke kwa damu ya Yesu, wakasimame katikati yetu sisi na kila wadui wowote unaofuatilia maisha yetu. Malaika wa vita wakasimame, wakatuhudumie sawa sawa na neno lako la Zaburi 91, na mikononi mwao tuchukue, hatutajikwaa katika jiwe, katika jina la Yesu Mwokozi. Bwana Yesu, nasema asante kwa neema ya sisi kukujua we Bwana. Asante kwa kutuchagua. Asante Mungu, ukazidi kuokoa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, wakujue Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma kwetu. Kwa damu ya Yesu na ufungulia ufalme wa Mungu uje hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa damu ya Yesu na ufungulia ufalme wa Mungu katika kila kabila na lugha na jamaa na taifa, kwa utukufu wa Bwana. Sante Roho Mtakatifu, tunaomba tuzidi kukuona katika kila hatua
wetu Baba, ukatushauri, ukatufundisha, ukatuonye, macho yako kitutazama kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, ni katika jina kuu la Yesu Kristo Mwokozi, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana, akusimamishe na kukutegemeza katika jina kuu la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na Mungu akikupa kibali, karibu sana tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi. Jumlisha 255-718-293144 na jumlisha 255-784-625-048. Mungu akutie nguvu na kukusaidia katika jina la Yesu. Amen.